Hi guys, hope you're doing well. Tuko hapa hivi Langata Cemetery and you have Manzi wa Kibera. You also the video yesterday, Mzee ashazikwa, but Manzi, she was not aware of your burial. She just saw the video. So we are here, amekuja leo kuleta flowers kwa kaburi ya Mzee. And we want to know more about what happened. Mbona hakukua pale time ya burial? Manzi? Yeah. Kwaje? Sana. Eh. Can you take us through? Because kunanyesha tusikuweke pia tunyeshewe, utuambie what happened. Juu tunaona Mzee amezikwa, wewe mwenyewe hauko, and everybody was expecting you to be there. Yeah. So kwanza niko na huzuni juu Mzee Nzuki alizikwa kama siko na nilikuwa part of the preparations and burial arrangements, but nilikuwa na issues na management yangu nika opt out. So management ndio walibaki waki communicate na the family ya Nzuki. And then nikafikiria maybe this week, after siku nimefanya na wewe, nikasema I was thinking by the end of this weekend or late by Monday, Nzuki akwa amezikwa and asikae sana mochari 2 weeks. Ju already ilikuwa 1 week imepita. Mm-hmm. After tumefanya na wewe interview, mimi nikaenda zangu. Asubuhi nikarudi. Haya, kurudi kazini yangu akaniambia Mzee Nzuki amezikwa. Nikamwambia Mzee Nzuki aizi zikwa juu mimi nilikuwa part of the committee and I was part of the planning kutoka ile siku nimetoka Mombasa. Akaniambia Wambo. Nini wananitanga Wambo mtaani? Wambo, Mzee wako amezikwa na watu wameuliza mbona hujakuja? What was happening? Nikamwambia hawezi kuwa amezikwa cause mimi najua bado hata hatuna idea when we shall bury because bado tulikuwa bado tuna strain. Akaniambia sawa, wacha nikuitie watu wenye wametoka, sahi ndio wamefika, wacha nikuitie uone. Akaita mzee mmoja anaitwa Mzee Patrick. Akakuja, nikamwambia mimi ndio Manzi wa Kibera. Akasema, "Oh, unasikianga tu Manzi wa Kibera, Manzi wa Kibera, kumbe ni wewe. Mzee wako tumemzika leo na imekuwa picha mbaya, haukukua." Nikamuuliza for real. Akaniambia for real, hata akanionyesha video. Oh my God, nikaona video. Nikaona the same casket tuliendanga ku window shop tukachambaka deposit. Nikamwambia hii ndio yenye sanduku yenye mimi tuliendanga hapo hivyo kuiangalia tukai window shop. Mimi ni ukweli nimehakikisha. Akaniambia, akanionyesha mpaka hiyo picha na hiyo picha mimi ndio niliendanga cyber kuiprint. Mimi ndio nilitumia huyo mtu na simu yangu kwa WhatsApp. Akanionyesha, nikamwambia gai yake ni ukweli nimeamini Nzuki. Akanionyesha mpaka video mtoto wake alikuwa amekatalia kwa kaburi. Akiambiwa atoke. Akaniambia watu walileta mpaka drama, mpaka kuna wenye walikuwa nalala juu ya kaburi. Nikamwambia walai. Akaniambia walai, Manzi wa Kibera tumezika mzee wako. Nikasema ni sawa tu kama amezikwa, nika try ku reach sasa management juu tulikuwa in very very bad terms. Nikajaribu ku reach, amezima simu, ndio mimi nika ku reach out, nikaanza ku reach Shiko, Martin Dean, Tumbili, nika try ku reach watu, mimi nikawaambia, then nikasema tu ni sawa but I have to make a time nikuje nimweke flowers, isikuwe picha mbaya ati Mzee alizikwa. Hata Mzee tuseme hakuzikwa, Mzee alibiwa mochari, wali sneak out na body ya Mzee wakakuja wakamzika because walifanya within an hour everything was done and people were at home. So mimi sijafurahia venye Nzuki amezikwa kisiri siri because hakuna kitu yenye ilikuwa mbaya, hakuna pesa tulikuwa tumekosa ati kulipa mochari tumekataa, ama ilikuwa bill sawa ilikuwa but si hatukataa kulipa bill, mbona yes, mochari akazikwa within 1 hour, mbona didn't everybody. Na Manzi, you've been umekuwa ukishughulika Mzee azikwe vizuri, apewa decent send off, and maybe umefuatilia ukaulizia walitoa wapi pesa ya kukuja kulipia hiyo casket, kila transport, kila kitu, wakakuja wakazika Mzee. Umefuatilia hiyo? Yeah, before ni left out officially kwa management, kulikuwa na hizo rumors ati they are trying to reach out kwa Sonko akam through juu tulikuwa tumelemewa. Mimi nilikuwa nimesikia hiyo. So hiyo si kwenye nilioneshwa, and then nikaingia online nikapata wamepost wanasema sijui thank you Sonko. Nikasema it is good Michael Sonko will come through and I'm very very thankful. Thank you so much Mheshimiwa Sonko. But sasa mbona Mzee asinikiwe out of the mochari aende azikwe bila watu kuambiwa? Juu hata friends wake hawakumzika. Alizikwa na very few people. Na alikuwa anapendwa na watu wengi. Na mambo ibuni kulize, tumeona vitu mingia umesumbukana sana kutafuta mahali Mzee alizikwa.
Maybe nini sign gani ilikusaidia ukapata kiburi? Nimehave kulizia cause nilishindwa ndaenda which way as we can all see Lang'ata ni kubwa sana. So nimepata workers, nika try kuwaulizia, nikaenda round 1 nimeonyeshwa nikiwa huko katikati ya graves zile za temporary. Nikaenda nimenyeshewa, nikapatana mpaka na animals, tukarudi, nikawaambia venye niliona hiyo video, mzae hakuzikwa permanent na simiti, but alizikwa, ni kama alizikwa huku mbele mbele. Juu tulikuwa tumesema, tulikuwa tuna prefer mzae azikwe permanently. Penye hata pesa ikipatikana in future, maybe nikipata do, ningekuja nimtengeneze ka monument, venye watu wengine wametengenezewa hapa monument. But sasa mzae alizikwa tu kama mtu mwenye sijua alikuwa amefanya makosa au alikuwa amekaa mochari ya holy ya amezikwa tu in a rush, na ni mtu alikuwa anapendwa, angepatiwa that good send off, unaona. Na ningeuliza, ulikuwa pala, unajua nyinyi wewe ulikuwa na manager pia, na maybe ulikuwa mnafuatilia story pia, manager hajui ama what really happened? The truth of the matter, venye nilitoka management yangu walibaki in touch na hiyo familia, cause sikuwahi fanya ku change contacts, cause nilikuja ina hari na pia wakaenda ina hari. So mimi nilipata already wameka committee wakani add, so they were already communicating, so I was left stranded, sikuwa najua what's happening, and it's so bad familia yake kama waliamua hivyo. But the truth of the matter is Charlie wa Kibera was part of this, management yangu was part of everything. Familia wajiwezi sana, hawakukuwa na uwezo ya kukuja kutoa mzae kwa mochari, hawakukuwa na uwezo ya kubai sanduku, hawakukuwa na uwezo anything. Hata sonko wenyewe hawange mfikia, management yangu nimefikia sonko, that's why mzae alizikwa. So my management, they were part of everything, but it's okay. Hata kama nalipa, management haifai kukua hivi, like Mzee Nzuki was part of my life and then anazikwa tu without me. See, must ningekua, but it will be better and good for me to be here for the last moments. And unafikiria ni kitu gani kilifanya ukakosa kuitwa kwa burial ya mzae, wakazika privately bila wewe kujua? Ulijua after everything is done, ashazikwa, you just saw the videos. Mi na blame to management yangu, they know the reason why they cut me off hadi kwa burial. Ulikuwa ni good terms na watu wa familia wa mzae? Mi niliwa meet na tukaongea. Wena sasa sahi, request gani uko nayo kwa familia ama anyone close to the family of mzae? Mi sina request yoyote. I'm very thankful. My stress was mzae azikwe, which will happen, whether in a bad way, but at least I may rest in peace. Tunamwombea safari njema. And ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Kushman, Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sawa wewe finya.